Marekani kuna raha yake. Marekani kuna raha yake. I say uko mjini Instagram kumechafukwa. Nasema tena kumechafukwa. Muite shangazi yako, baba yako, mama yako, dada yako, kaka yako, waje kusikiliza. Uko mjini Instagram kumechafukwa. Nafikiri hapo ulipo unawashwa. Tulia, tulia, tulia. Bin Justin, kama Bin Justin Simba, ameharibu hali ya hewa uko mjini Instagram. Ameandika kwenye Insta story yake maneno yafuatayo na nukuu: jifunze kutofautisha ukubwa wa kuzaliwa na ukubwa wa kazi zako. Sio maneno yangu mimi eti kwamba wewe kakajambazi umeweka chumvi nini, pilipili, kachumbari. Ni maneno ya Bin Justin aliyoandika kwenye page yake ya Instagram. Narudia tena ili mnisikilize kwa makini. Jifunze kutofautisha ukubwa wa kuzaliwa na ukubwa wa kazi zako. Narudia tena. So mo. Bin Justin kachafuko hapa jamani. Tuendelee. Jifunze kutofautisha ukubwa wa kuzaliwa na ukubwa wa kazi zako. Hapo ni vitu viwili tofauti kabisa. Hapo ni vitu viwili tofauti kabisa. Bin Justin anasisitiza jamani. Na mwisho kabisa akamalizia na hashtag nimeeleweka. Jamani, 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 Bin Justin. Na hayo ndio alikuwa maneno ya Bin Justin ambao amerusha vijembe kwa Martin na Mandi Classic. Mashabiki wa pande zote tatu wamesema kwamba hayo maneno ameenda kwa Martin pamoja na Mandi Classic. Kama vile kiuhalisia, Martin pamoja na Mandi Classic ukiwaangalia kwa mbali vile ni kama vile wamemzidi Bin Justin miaka kwa umbali umbali, lakini mimi sijui, mimi kama mtangazaji. Na hayo ni baadhi ya makoment ambao wamecomment mashabiki zao wa Bin Justin na Martin pamoja na Mandi Classic. Mpaka hapo sina la ziada, ni mimi mtangazaji wako kakajambazi. Ningekuomba utoe comment, sehemu ya comment, subscribe, share and like.